bwana. Rozi wa CEO, wewe mkurugenzi mkuu. Nililisho chakula kizuri asali nikatoka nikiwa na afya na ile afya mpaka leo naona ile rangi amekurejeshea. Na rangi yangu unajua kuna wakati ni kama niliibiwa. Kabisa. Paka sura yangu, rangi yangu, urembo wako wote niliibiwa. Shetani anaibaga vitu vingi sana. Napenda ukienda na Saudi. Jamani onje ni utamu. Sasa ndio nakwambia Sunday ndio hivyo. Mama we, onje ni utamu wa Yesu. Sunday. Mwenzenu nimeonja utamu wa Yesu. On MTV. Usione nina raha nimeonja utamu wa Yesu. Kuanzia saa 2. Amen. Utamu we. Nimeonja utamu we. Utamu we. Utamu. Utamu wa Yesu we. Yeah.